دي جي سبورت. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwa komda wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za michezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Zipo ripoti nyingi kwelikweli siku hii ya leo katika kona mbalimbali za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, hasa wakiendelea na harakati zao za kuhakikisha wanapata kocha mpya ambaye atakuja kulisi mikoba ya kocha Robertinho Oliveira Brazil, ambaye aliweza kutimuliwa hivi karibuni. Bila shaka tumeweza kuona mengi ambayo yaloweza kujili huko na kule, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kuingia kwenye rada kubwa kweli kweli ya kumhitaji kocha Nasser Daini Nabi, moja kati ya kocha ambaye alishawahi kutumikia ligi kuu soka Tanzania bara kwa mafanikio makubwa sana akiwa na klabu ya soka ya Da Young African. Lakini pia tumeweza kuona mengi ambayo yalikuwa kiendelea, hasa ni kuhusiana na kocha huyo mara baada ya kuweza kuindwa vikali na wababe wa wekundu wa Msimbazi. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba Simba wanahitaji kocha ambaye atakuja kutengeneza mafanikio makubwa kunako klabu soka ya Simba Sports Club. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba pia mashabiki wakiwa wanahitaji mtu sahihi ambaye atakuja kuirudisha ama kuirudishia makali yake klabu ya soka Simba ambayo aliweza kupotea hivi karibuni. Na tunafahamu ya kwamba takribani misimu miwili mfululizo Simba Sports Club wameshindwa kuonyesha ubora ambao walikuwa nao takribani miaka kadhaa hapo nyuma, na tumeweza kuona kwamba so far wakiwa wanaendelea kufanya mikakati mizito ya kuhakikisha wanapata mtu sahihi ambaye atakuja kuleta heshima katika klabu hiyo. Na tumeweza kuona kwamba kwa hivi sasa wako mezani na wameweza kuwasilisha ofa kwa kocha Nasser Daini Nabi, moja kati ya kocha alishawahi kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. So far yuko Morocco na klabu yake FAR Rabat, lakini pia tunafahamu ya kwamba aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja kunako klabu hiyo. Je, atakubali kuondoka na kuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kuweza kuwasilisha ofa yao? Mimi maoni yako wewe mdau wa soka, usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.